Wechitoto. Wewe unalia nini? Kinachokuliza kitu gani? Unakaa hapo nje unalia kwa sauti, mimi nimelala huko ndani nasikia makelele yako. Nini kinachokuliza? Niambie shikilia. Yule pale Musa yule. Muze chipsi. Ni hapa nimeenda pale. Afika pale ashema, nataka chipsi yai. Shefu mbili, niatana chipsi yai. Ashema, nataka chipsi yai. Akashema, shao, leta 2500. Nikashema, nataka na kachumbeli. Akashema, kachumbeli bule, chitoto usijali. Nivo shikia hivo. Nikamambia, basi, naomba tu kachumbeli. Miapa, nikashonge ugeli nyumbeni. Akashema, kushabusha shema chipsi yai, mimi nimeshaweka nimeshagonga mayai kwenye chipsi, kwa hiyo shughuli chipsi yai. Mimi ningamwambia sitaki, nataka tu kachumbeli, nikachonge ugali, kakata kunirudisha hela yangu ya chipsi yai na chipsi hajanipa. Afu Chitoto ni mpumbavu sana. Kwa hiyo ukisikia kachumbali bure chipsi 2500, kwa hiyo unafika hapa, yani akupe tu kachumbali chipsi usinunue. Sasa utapaje kachumbali bure kama hujanunua chipsi? Kachumba amesema mimi nani? Mpumbavu. Sasa mimi nishakwambiaga siku zote ukitaka kununua chipsi nenda kanunue kwa Gabi pale. Pale kwa kina Mituno. Wewe unaenda kununua kwa watu ajabu ajabu. Sasa si niko napita njia na njia iko inauma. Sasa pale kwa Gabi kuna mbali gani? Niko nyuma ya 2500 yangu nyumba. Ndio ukome, siku nyingine utajua pa kwenda kununua. Nyumba unanyenda mimi nikome. Kwao na nikolomeo? Njema unashema mini kome. Ndiyo ukome, unakelele sana. Nasikupi hela nyingine.